Kituo cha ITV kikishirikiana na Mambo TV Swahili inakuletea Kamal Still Mr. Tanzania 2019. Kama unajihisi ni mtanashati, kama unajihisi una muonekano mzuri wa mwili, onyesha na uithibitishie dunia na ushinde taji lako la Mr. Physique. Ukakamavu sio utajiri ambao Mungu amewapa wanaume tu. Asa, kwa nini na wewe ubaki nyuma? Ungana na mamia ili ujithibitishe na ulimiliki taji la Miss Fitness Tanzania. Jishawishi kwa una tofauti na mwanaume. Kuna zawadi kubwa sana za kushinda. Tarehe ya mwisho ya usajili ni tarehe 30 mwezi wa 10 2019. Hivyo usibaki nyuma.